Wabunifu mbalimbali nchini na kwingineko wamekuwa wakija na bunifu mbalimbali zinazolenga kutatua changamoto zinazoikabili jamii. Hii ni sehemu ya mtambo wa kufua umeme kwa maji. Eneo hili linaitwa Four Bay Tanki. Ni mfereji ndipo unapoishia, na chini kuna bomba ya maji inayopeleka maji mtoni. Hapa kuna bomba ya maji inayopeleka maji kwenye mashine ili kuzalisha umeme. Bwana George Ulaya ni mbunifu kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, ambaye ameonekana kuwa lulu kutokana na maajabu yake ya kuunda mitambo na vitu mbalimbali katika mkoa huo. Mahali hapa tulipo ni eneo tunalotarajia kufua umeme kwa kutumia nguvu ya maji. Huu ni mto Chulu, unapatikana kijiji cha Kwilo, jirani na Karumbaleza. Tangia nikiwa mdogo, mama yangu alikuwa ananisimulia jinsi nilivyokuwa, kwamba nilikuwa napenda sana kuchezea vyuma, nilikuwa napenda sana kutengeneza umeme, nilikuwa napenda sana kushika waya. Kumbe nilivyokuwa mkubwa kujitambua, kama miaka 6-7, kweli nilikuwa nafanya vitu vingi. Serikali ya mkoa wa Rukwa imetupa msaada mkubwa sana katika kutupatia vibali mbalimbali na ushirikiano mbalimbali. Hata meneja wa TANESCO Rukwa naye amekuwa msaada wetu sana, na wanauhitaji sana umeme huu kwa sababu kituo chetu cha Sumbawanga TANESCO kinategemea chanzo kimoja cha umeme kutoka nchi jirani Zambia, na pale kuna TANESCO kuna diesel injini zinazozalisha megawati 5, na umeme wa Zambia tunaonunua kutoka Zambia ni megawati 4, lakini mahitaji ya mji ni makubwa. Kumbe serikali ikitumia generator inakuwa ni gharama sana kuzalisha umeme, kumbe ni gharama kwa wananchi. Kumbe napo kununua umeme Zambia, tuna megawati 4 ambazo hazitoshi, mahitaji ya mji yamekuwa zaidi ya megawati 6. Lea walipenda sana tujenge umeme huu ili tuweze kuisaidia kituo cha TANESCO katika kuzalisha umeme, ili wao wakizalisha na sisi tukizalisha uweze kuwa umeme wa kutosha. Na tayari leo wametupatia msaada wa kujenga njia ya kupitishia umeme kutoka mji wa Sumbawanga hadi mahali tulipo hapa Kwilo. Kumbe laini tunayo kama mlivyoiona, ni laini nzuri na inapitisha umeme vizuri, lakini tukishamaliza kujenga tutaitumia hiyo laini kufanya kazi. Kumbe kwa kweli taasisi mbalimbali zimetuwezesha sana. Taasisi ya COSTECH imetuwezesha sana na kutufanya tujulikane na watu mbalimbali. Kumbe tumejulikana na watu wa UNIDO kupitia watu wa COSTECH, tumejuana na taasisi mbalimbali kupitia watu wa COSTECH, na wametupatia msaada wa vifaa mbalimbali vilivyotusaidia sana kwenye utafiti. Je, serikali imekuwa ikiwasaidiaje wabunifu kama hawa? Sisi tunajivunia kwamba alipita kwetu, tukaona kazi yake, tukajaribu kumwendeleza. Kwa wakati ule mahitaji yalikuwa ni milioni 12, na leo tunaweza kuona kwa ile pesa tulimsaidia kipindi kile kitu gani kimefanyika. Kwa hiyo kwa hilo tunajivunia. Lakini kwa upande wa pili tumeona kwamba kwa mahitaji ya sasa ndoto zake, kwamba angependa sasa kuongeza ile production kusudi aweze kutoa huduma kwa sehemu kubwa zaidi. Sasa hili pia ni jambo jema, na mara nyingi watu wanapenda kusema kwamba wagunduzi pia wajasiriamali. Kwa hiyo anapotoa huduma lakini pia atoa ajira na anaweza kuongeza kipato. Sasa inapokuja kwenye gridi ya taifa, tunafahamu pia kuna wizara inayoshughulika na masuala ya nishati. Kwa hiyo tutaliangalia, tutamshika mkono Bwana George, tutajaribu kuona kwamba mifumo inafanya kazi, tumsaidie malengo yake yaweze kutimia. Na je, ni nini wito wake kwa serikali?
ninahitaji msaada kutoka serikali yangu na kutoka taasisi zetu za kifedha. Tunaiomba taasisi ya COSTECH izidi kutusaidia ili tuweze kufanya utafiti mkubwa zaidi. Kwa mfano, ningependa kujenga mashine moja ya aina yake ambayo haijawahi patikana kutokea hapa Afrika na duniani, ambayo itakuwa na gharama ndogo sana na itakuwa inazalisha umeme kwa ubora na efficiency kubwa sana katika kijiji cha Kalumbaleza. Kumbe itatumia maji kidogo, lakini itazalisha umeme mwingi sana. Kumbe hiki kitakuwa ni kama mashine ya kujifunza. Watu wengi watakuja wajifunze mbinu na teknolojia tuliyoitumia katika kuiunda hiyo mashine, ambayo umri wake wa kuishi si chini ya miaka 50, kwa sababu tunatumia chuma bati la milimita 15 ambalo haliwezi kuisha leo wala kesho. Na bearing tutakazozitumia ni SKF bearing maalum inaweza kuvumilia joto, inaweza kuvumilia pressure ya maji, inaweza kuvumilia mitikisiko. Kwa hiyo mashine hiyo tayari tumeshaitafiti, lakini hatujapata fedha ya kuweza kuijenga. Inaweza kuwa ni mashine ya mfano itakayokuwa imetengenezwa hapa Tanzania, ambayo ni local made. Huu ndio mtambo nilioubuni unaozalisha umeme kutumia nishati ya maji. Kume maji yanapoingia kwenye mtambo huu yanauzungusha na unafua umeme mzuri sana. Kume mashine hii ni imara na inaweza kukaa zaidi ya miaka 50. Kama unavyoona, mtambo huo umetengenezwa kwa chuma maalum kabisa, imara, kigumu, na nimetumia ubunifu wa hali ya juu kuunda mtambo huu ili uweze kuzalisha nishati ya umeme kwa kutumia maji. Kumbe hii ni governor ambayo inatumika kufungua maji na kufunga kadiri ya mahitaji ya umeme unaozalishwa. Ukifungua maji zaidi, umeme utakuwa mwingi. Ukifungua maji kidogo, umeme utakuwa kidogo. Kumbe unafungua maji yanayotosha kwa matumizi, na mtambo huu baada ya kufungua unajiendesha wenyewe automatiki. Kama unavyoona, ni mtambo mzuri na ni madhubuti, na umejengwa kwa chuma kinene kuanzia milimita 15, milimita 20. Kumbe ni bati gumu sana na limefungwa kwa nati maalum zenye unene wa milimita 20, ambazo zinaweza zikastahimili pressure kubwa bila kukatika. Na bomba hizi nilizozitumia natumia pressure ya bar 16, zaidi ya mita 160 ya kina. Kumbe na mteremko wetu hapa una takribani mita 33, kwa hiyo nimezidisha bomba iliyo imara zaidi ili iweze kudumu miaka mingi na isiweze kupasuka. Ama kweli serikali pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwekeza kwa mbunifu huyu, tunaweza kuharakisha upatikanaji wa umeme wa uhakika katika mkoa wa Rukwa, na hata upatikanaji wa ajira kwa vijana, hivyo kujipatia kipato na kukuza uchumi wa taifa.